Kundi moja linalojihusisha na uangalizi wa kuhakikisha uchaguzi wa amani, haki na uliowazi, wamekashifu kampeni za chuki na uchochezi zinazoendelezwa na baadhi ya wanasiasa nchini, wakiitaka serikali kuzisitisha tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC itakapotangaza siku rasmi za kampeni. Tuna masuala ambayo yanatuhangaisha kuona kwamba matayarisho ya uchaguzi unaokuja mwaka ujao, kuna hali ambazo haziridhishi. Kundi hilo limeonya vikali kuhusu hatari itakayokumba taifa hili iwapo matukio kama yaliyoshuhudiwa maeneo ya Kondele huko Kisumu wakati wa ziara ya naibu wa rais William Ruto atachukuliwa kwa uzito msafara wake. Mheshimiwa Ruto alivamiwa huku ikiwa imesalia miezi 10 pekee kabla uchaguzi mkuu. Jambo ambalo lina tatiza na linatupa changamoto ni swala la uchaguzi ambao unaonekana utakuwa ni uchaguzi wa fujo. Mfano tu jana kule Kondele, uchaguzi bado haujaanza, kampeni bado hazijaanza, lakini tayari tunaona kwamba ziara ya rais, msaidizi wa rais, imeleta changamoto, watu fujo. Je, kama hili ndilo litakuwa katika shughuli za kampeni mwaka ujao, tutakuwa na uchaguzi wa amani kweli? Joyce Majiwa ambaye ni mmoja wa waratibu wa muungano wa masuala ya uchaguzi katika kundi hilo amesema kuwa matukio kama hayo yanaashiria mwelekeo hatari ambapo usipodhibitiwa kwa haraka utaleta chuki baina ya wagombea, uharibifu wa mali na zaidi watu wasio na hatia kupoteza maisha yao. Less than 10 months to go to the next general elections, the election observation group, that is us, ELOG, have noted with regret the rise in political intolerance and violence in certain parts of the country points to the dangerous trend which, if left unchecked, could go out of control. Destruction of property, loss of lives, and general violence around elections is totally unacceptable. Aidha, Mwambi Mwasaru ambaye ni mshirika katika kundi hilo la uangalizi wa masuala ya uchaguzi amedokeza kwamba vijana wengi wamekosa kujisajili kama wapiga kura katika zoezi la hivi majuzi. Kuandikisha wapiga kura wapya kwa wengi kukosa vitambulisho vya kitaifa IEBC, wakikosa kuafikia idadi walioazimia kuandikisha wapiga kura milioni 6. Inaonekana watu hawana hamu ya kushiriki uchaguzi, vile tulivyoona karibuni katika shughuli za tume ya uchaguzi. Wakati wanataka kuandikisha vijana, walituambia wataandikisha vijana milioni 5, lakini sote tumeona kwamba wameandikishwa vijana wachache sana, karibu 24% peke yake. Kwa hivyo hiyo ni moja ya jambo ambalo linatuhangaisha sisi ambao tunaona kwamba uchaguzi ujao umetayarishwa vizuri, kwamba watu hawana hamu ya, ni kama hawana hamu ya kushiriki uchaguzi, na hasa vijana. Hilo linaondoa vijana katika uwezo wa kuweza kuchangia katika ujenzi wa nchi hii. Kundi hilo lilikuwa limekongamana kwa siku kadhaa katika hoteli moja hapa jijini Mombasa kujadili sababu za Wakenya kukosa kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura, miongoni mwa mambo mengine muhimu yaliyo na mnasaba na uchaguzi wa mwaka 2022. Nikiripotia runinga Al Shifa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.